ile mitazamo ya kishabik na mitazamo ya home na away. Lakini kwa maana ya standing ilivyo, ASEC anaongoza, lakini ASEC anaweza sifuzu kwenye michuano hatua inayofuata. Berkane ambaye anashika nafasi ya pili anaweza kafuzu au asifuzu. Simba anaweza kafuzu au asifuzu. Na wanaojisajili vile vile anaweza kafuzu ama asifuzu. Sasa hiyo ndio inakwenda ina mpaka sasa kwenye viumba dressing room ya kule Morocco kwa timu zote, dressing room ya hapa Dar es Salaam. Mambo ni hot. Nasema mambo ni hot, lakini lazima tuheshimu football kwamba historically kuna vitu ambavyo vinatokea ambavyo vinakuwa ni vigumu kutokea mara kwa mara, vingine vinakuwa na uwepesi, lakini vingine ambavyo ni vigumu pia vinajirudia.